kina. Majuzi juzi nimeota tena pelekwa baharini, sasa sijui inamaanisha nini hizo ndoto. Kwa kweli shemeji, na maongezi na Tina, hali ya tunda iliendelea kiasi hichi? Nadhani haya ni matatizo. Tina, sioni macho yangu Tina. Tunda ikila. Leo nataka tuongee kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Bora sijakuelewa. Hivi umekosa wanawake wote mpaka umfuate yule mwanamke aliyokomaa vile? Chame, chame, mwana nguzi, kamda. Ni kweli, ilo naelewa. Tunda nampenda sana. Tunda ndo furaha ya moyo wangu. Shoga yangu, tunajua katika huyu ulimwengu hakuna siri. Tunda ikila. Baba, ninasema asante na shukrani. Wewe ndio kila kitu kwangu. Hata mimi pia shukuru. Sikiza nikwambie mwanaume. Kaa mbali na maisha yangu. Amefanya nini? Asante shukuru, nashukuru. Ila ipoje kutanikumbuka. Tunda ikila. Nilikwambia tangu mwanzo lakini hukutaka kunisikia. Na kama unaanza hii game, mimi tutakuja kuimalizia. Achana na shukuru. La sivyo, unanifahamu vizuri. Nani asiyojua kama unatoka na shukuru? Kama una kilichokuleta, kunja miti yako, utoke kwetu. Mbona tu mimi ni mwanaume mdogo? Tunda ikila.